Si leo unakuwa introduced na Kaluma. Sababu ya muda mtasema kidogo, just majina, constituency. Nyinyi msiseme, mimi ndio nilikuwa ninasema leo. Your Excellency, sir, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Daktari William Ruto, waumini wote, Papa Askofu, tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Kwa majina naitwa Geoffrey Ruku, mimi ni mbunge wa Mbeere North, kutoka huko Embu County, Tharaka Nithi County, pande hiyo. You know, Your Excellency, ni maajabu. Ni maajabu ya kwamba ati leo mimi nakuwa introduced na Peter Karuma. kama mmoja wa wale wako katika broad based government. Your Excellency, we thank you most sincerely for the leadership which you have shown to the Republic of Kenya, uniting this nation, ensuring that we have one indivisible nation. Pale kwetu jana tulikuwa na Mheshimiwa Karuma huko Tharaka Nithi, na tulikuwa na watu wengi, na walitutuma na salamu kutoka huko pande ya Tharaka Nithi, wakatuelezea kwamba tukiona rais tukusalimu sana na tukuambie asante mingi kwa ile amani na utulifu umeleta katika pande hiyo ya Kenya, na kwamba tuko nyuma yako rais, na tutakuunga mkono kwa maneno yote yale ambao unatuongoza na unaongoza jamii na taifa letu la Kenya. Kuna changamoto kidogo kidogo ambao tunajua wewe na serikali yako utaweza kufanya solution. Kuna changamoto kidogo ya SHIF, NHIF, hiyo maneno kidogo kidogo. Tunajua rais uko na uwezo, uko na nguvu ya kuhakikisha mambo yote inaendelea vizuri. And I think for those who are in government, who may be doubting the capability and decisiveness of His Excellency to make very difficult decisions, please, you better work very hard. Jua yale ambayo unafanya katika your State Department ama wizara, very hard to which shoka itakuangukia. Tumeona shoka ikiangukia mtu mkubwa, sio waziri na wengine ambao wanaweza fanya serikali isiweke maneno sawa sawa. So I'm talking to those who are in executive. Please, we have an opportunity to do what is right for the people of the Republic of Kenya. And we know the president is determined to change this nation for the betterment of the future generation. We thank you, Your Excellency, most sincerely, and we pray for you. Thank you. Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Papa Askofu, na Wakristo wote wa Moiben, tumsifu Yesu Kristo. Jina langu ni Duncan Maina Mathenge, mbunge wa Nyeri mjini. Na nimekuja leo kwanza kupata baraka kutoka kwako Papa Askofu. Ya pili, nimekuja kwa sababu sisi watu wa kule Nyeri na pia jamii inaitwa Gekuyu, Embu na Meru, sisi rais chagua